watakuwa na kipiga dhidi ya Panama, mechi ya saa 7 usiku. Utakuwa unatazama kipute cha Euro ama Copa America? Anadhani nitaenda kuitazama mechi hiyo kwa sababu kwa ya Colombia. Colombia ni timu ambayo niliipenda sana tangia lile kombe la dunia wakati ule James Rodriguez akitokea mfungaji bora. Colombia ni timu ambayo naipigia upato sana mbele ya vijana hawa Panama, manake Colombia angalau vile vile wanajua wanajielewa kwa nini wako katika mashindano ya Copa America. Kwa hivyo nawapigia upato sana katika mechi hii dhidi yao na Panama usiku huu wa leo majira hiyo ya saa 7 usiku. Na mechi nyingine itakuwa ni Uruguay dhidi ya Brazil, mechi ya saa 10 asubuhi, saa 10 asubuhi haswa. Brazil wako kule, wako na vijana wachanga, vijana ambao wamekuja kwenye vikosi, vijana ambao wanaelewa mpira. Uruguay wanaongozwa na yule jamaa wa kung'ata watu, Luis Suarez. Luis Suarez mchezaji ambaye ukimwona katika shati ya Uruguay si yule Suarez ambao tunamtarajia katika vilabu. Kwa hivyo leo Brazil wakija tu akijituma vizuri mbele ya mwana Uruguay ambaye pia amekuwa na matokeo mazuri katika kombe la Copa America. Achambali Brazil wamehangaika sana, achambali hata ile mechi kwenye makundi walishinda magoli 4-1 baada ya suasua ya sare katika kundilo. Kwa hivyo Brazil wakuja kwenye mechi wakijituma tu vizuri, na iona Brazil ambayo itapata ushindi mbele ya mwana Uruguay usiku asubuhi wa kuamkia kesho. Ndio kipute cha kikiwa ni kipute cha Copa America, ni ratiba ambayo itakuwa inachezwa baadaye. Na sasa tu